Jambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Moroto FM. Mimi naitwa Kaka Davis Kariuki na kukaribisha sana ndani ya kipindi chetu cha leo Sports Stream. Hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumanne na kadhalika siku ya Alhamis, tukiangalia masuala ya michezo hususan masuala ya kombe la dunia inaanza huko Qatar tarehe ni 20. Na leo niko na mgeni wetu leo siku ya leo ni Macharia Maina huyu. Na yeye kadhalika ni msomaji wa taarifa pale Moroto FM. By the way, Moroto FM tunasikilizwa kote nchini Kenya, unaweza kutupata frequency hapa Nairobi 98.1. Kokote ulipo unaweza kutupata, mambo yanakuwa mazuri sana. Macharia, karibu sana. Nashukuru sana Kaka Davis. Naitwa Macharia Maina kama alivyosema. Mimi ni mtangazaji katika kituo cha Moroto FM na nakukaribisha pia kwenye chaneli yetu ya Moroto TV. Kabisa sana. Kwa hiyo nataka leo tuangazie ligi kuu nchini England. EPL. Inaelekea mapumziko, kombe la dunia linapoanza. Na pia kadhalika kuna michuano ya klabu bingwa imekwisha fanywa draw. Inakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nataka tuanze na ligi kuu nchini England. Imepigwa sana hadi hapo. Wewe kwanza ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Arsenal. Sugu, na kwanza nashukuru sana kwanza huu msimu wa mwaka 2022-23 Arsenal tunaonyesha kwamba kweli sisi tunangangania kile kikombe ambacho ni cha EPL. Na kweli tunashukuru sana kwanza, ni muda mrefu sana tumekaa tagia mwaka wa 2004 ni hapo. Na ni kweli sisi hundo msimu wetu. Hundo msimu wenu. Nataka tuanze papo hapo. Arsenal wanaongoza ligi kwa sasa, wamecheza mechi 13, alama wanazo 34. Wanafuatwa na City, hao ni mbingwa watetezi. Na imeshangaza wengi labda Arsenal kwa kufika hapo hadi hapo walipofika. Angalia wamecheza zile wanaita top 6, big 6. Wamekwisha piga juzi, wamepiga timu ya Spurs, wanafanya kweli kweli timu ya Liverpool. Unazungumzaje msimu huu Arsenal? Siri kwa hapi? Nini hicho ambacho wako nacho hawakuwa nacho katika misimu iliyokuwa nao hapo awali? Kwanza mimi naweza sema ni kocha. Na Arteta kitu alifanya cha muhimu sana ni kuunda kikosi ambacho yeye mwenyewe anakifahamu, chenye ambacho yeye mwenyewe kinamheshimu. Utakumbuka kwamba kwanza alifukuza wachezaji wenye walikuwa wanaonekana kwamba ni kama ni wakubwa wake, ama anaona ni kama wako age mate. Wale ni Ozil, nikizungumzia Ozil na Aubameyang. Pia Lacazette alikuwa anaonekana ni mkubwa kiumri kiasi, na akabakisha wale ambao anaweza waambia tufanye hivi, twende hivi bila kuuliza maswali. Na hapo akaunda kikosi ambacho kweli ni kichanga sana, ambacho kinaweza chukua ligi na kushangaza wengi sana, kama kikosi ambacho ni kichanga sana kuchukua ligi ya Uingereza. Nazungumzia wana Arsenal. Na tukitukiwa papo hapo, Manchester City ni mabingwa watetezi hawa. Na ukiangalia labda ligi wanavyocheza, mechi zake, wachezaji walionao ni wachezaji wazuri, wako na kile kitu kinaitwa depth ukiangalia walivyo. Unazungumzaje Manchester City labda msimu huu watamaliza labda katika nafasi gani? Wewe ukiangalia tunapokwenda mapumziko, wana nafasi haswa ya kuenda mapumzikoni wakati wanaongoza ligi, lakini msimu huu unawaonaje Man City? Man City kwanza, kitu ambacho kimewafanya kwanza kurudi chini kidogo, anaweza zungumzia ile kujiamini sana. Wakikutana na timu ndogo wanajiamini. Kumbuka Fulham weekend ambayo imepita, waliona ni timu ambayo wanaweza ichapa, kama si ile penalti ya dakika za mwisho ambazo ama ambayo iliibua maswali mingi sana kama ilikuwa penalti, lakini ilikuwa penalti. Mimi kama mwana Arsenal sikufurahia, nilisema hiyo si penalti, tungekuwa juu na alama kadhaa. Lakini mechi kati ya Arsenal na Manchester City, tuko na bahati haikuchezwa. Hiyo ndio ingeonyesha kwamba ama ingepea shape ile ligi. Itachezwa kweli, lakini itachezwa baada ya mapumziko ya dunia. Kweli. So hiyo inamaanisha Arsenal wakichapa Wolves, hawa ni wana mbwa mwitu. Wakiwachapa hii weekend, ina maana kwamba hadi Christmas Arsenal watakuwa juu ya jedwali. Na unajua kuna ile myth, mwenye atakuwa juu ya jedwali wakati wa Christmas anahitaji. Una hiyo, na sasa tunaona imeelekea hapo. Kumbuka Arsenal ndo wako na alama mingi sana kwa mechi 13. Na hizo alama wako nazo timu mingi ambazo zimekuwa na hiyo alama wakati kama huu, baada ya mechi 12-13 huwa wanatangazwa washindi baada ya ligi kuu.
kutisha. Inapendeza kwa kweli. Mm-hmm. Mtazamaji unatazama Moroto TV na tupo live hapa tukizungumzia ligi kuu nchini England. Mzalishaji wetu kipindi Karaya anasema tuchukue mapumziko, lakini kabla hiyo tuzungumze mambo mawili tu ili tunaporudi kutoka mapumziko tuangalie kombe la dunia. Mm. Timu inaitwa Newcastle United. Hii timu ina nguvu kwa kweli. Wako nafasi ya tatu sasa hivi. Mm-hmm. Alama zenyewe ni 27. Wanafanya vizuri kwa kweli. Cheza na Manchester United wakatoka sare. Mechi iliyopita wamepiga timu ya Sonvia mabao manne. Mm-hmm. Unazungumzaje Newcastle mara hii? Labda watu waiogope. Newcastle kwanza wako na defense nzuri sana, pia wanashambulia vizuri. Ndo wa pili kutoka Manchester City kufungwa bao chache sana kwenye ligi. Mm-hmm. Na ina maana kwamba wanaenda mbali. Lakini pia kuna ile mfuko. Unajua wewe mwenye Newcastle ndiye ako na pesa mingi sana. Na kwenye ligi ni kweli ndiye mwenye klabu mwenye ako na pesa mingi sana. Kwa hivyo naweza sema kwanza kuna ile nguvu ya pesa. Mwenye alisema pesa si nzuri. Na haina nguvu. Amepotea kidogo. Kwa hivyo ile tu nguvu ya pesa na kujiamini, na naona kama kuna allowance wanaambiwa nyinyi mkiperform hivi kuna kakitu. Hiyo ndio inawafanya wajitume sana. Sijui ni ile tu kuji ama kukisia kwamba maybe kuna kitu kama hiyo. Lakini Newcastle United imeshangaza wengi. Na unaweza shtukia tu bado wameingia kwenye Europa. Kwa UEFA bado kidogo. Unaona bado hajafika. Kabla tujakwenda mapumziko, michuano ambayo itakuja weekend inaokuja. Man City itakuwa inapiga na timu ya Brighton. Unazungumzaje hiyo? Hiyo ni mechi kubwa kwa wale wawekezaji. Naweza waambia hapo ni ile tu unasema GG na unanyamazia. Manchester City kwanza wako nyumbani. Etihad. Wakiwa Etihad itakuwa point kwao. Wanaweza shinda hiyo game. Wanaweza shinda. Liverpool wanasuasua msimu huu lakini watakuwa na kipiga na Southampton. Liverpool wamekuwa tu wakicheza na unaona wakicheza na timu yenye ni ndogo wanachapa. Kumbuka wametoa Napoli kwenye ile wanasema msururu wa mechi ambazo wameshinda. Wao ndio wamekuja wakakatiza. Kumbuka ndo walikuja wakakatiza pia Manchester United, pia walijaribu kuichapa lakini pia ilikuwa ngumu. Walikuwa tulikuwa nadhania watachapa Arsenal, bado wakachapwa. Lakini ile timu unafikiria wanaweza ichapa inawachapa. Southampton pia kumbuka wako na kocha mpya. Na timu ikiwa na kocha mpya bado kidogo inasuasua kwa mechi ya kwanza ya pili, ama pia inakuja na nguvu nyingine kama shida ilikuwa kocha. Kama vile umeona Aston Villa shida ilikuwa kocha, maybe wako nasikizana wakakuja wakachapa Manchester United waje Villa Park baada ya miaka 27. Manchester wamekuwa wakishinda ama wanatoka draw katika Villa Park kwa miaka 27, lakini wamekuja wakachapwa kule. So ina maana kwamba maybe Southampton na kocha wao mgeni wanaweza itakuwa ngumu kwa Liverpool. Arsenal wanaongoza ligi, wana nafasi ya kuendelea kuongoza kama watapiga Wolves. Msimu hawako kabisa wako. So na mimi kama mwana Arsenali hilo swali hata. Pia Wolves wako na kocha mpya. Wako na kocha mpya lakini Arsenali na form wao watakuwa Itakuwa nyumbani. Emirates Arsenal hajachapwa msimu huu kwa mechi zote, kwa competition zote. So ina maana kwamba pia hii wanaweza kuwa. Man City Fulham. Man City Fulham hiyo ilichezwa. Ama hii ni ile ni Man City Fulham. Manchester United. Man United Manchester United unacheza na Fulham. Manchester United watashinda hiyo mechi. Watawai. Hizo point. Na kwale wanaweka fantasy. Kumbuke Haaland amerudi na Cancelo. Cancelo atakuwa kwa game ya weekend. Kumbuka alipoa red card hiyo. Kadi nyekundu, lakini haikuwa ile tu fall ya madhambi. Ilikuwa tu amezuia goli ambayo ingefungwa. Ilionekana kweli ingefungwa. So si ile tu ati ni wanaitangaje kwa kimombo. Direct red ilikuwa direct. Ilikuwa direct lakini hakuongea vibaya, hakukuwa na violence. Na kama hakuna violence ina maana kwamba ni mechi moja. So mechi ya kesho wanacheza EFL. Wanacheza EFL. So hiyo tu ndo a domestic match ni atamisi. Lakini Cancelo atarudi weekend. Atakuweko weekend. Atakuweko weekend. Kwa pamoja sana, na Haaland. Vijana wa Chelsea na Newcastle. Ni kubwa eh? Hiyo ni game kubwa. Chelsea na form wao Newcastle. Chelsea na form yao Newcastle. Spurs Leeds. Spurs. Haya basi mtazamaji, tunachukua break kidogo, tunarejea. Anatuambia Karaya lazima tuchukue mpumziko. Lakini tunarudi. By the way, kama huja subscribe, ingia pale kwenye YouTube hiyo. Bonyeza hapo subscribe, weka comment hapo chini, mambo yanakuwa ni mazuri. Tunarudi zuia papa.
Mudikereria wa Muoroto FM, rito waria kwande Julie kama wa Christopher, na ture njitanagira o mudhinya, wa Monday ginyagia Friday, kwa beri ya dhaa inya, ginyagia dhaa mugu wajia ashia miaraho. Na dhini watafarira ya kega kega, nigu hariri ya maudumatiga nete, na maudumaya neta, orowegi ugima mwega wa mwere, orowegi mirele miega, niture rageri ya orowegi oremi, mawera maitu hasuli yaku na maudumagi maiki. Ukato njitane dhini wa Muoroto FM, todugoko no kugia mukira maudu mega tugaa wera no ginya tuhure wera no ginya tukorote tukwirutira kia hinya na tukorote wera waku umenye ni wera waku ndukarorio ciyoge na rio ukoro githukuma thukuma tutari wa thukuma ringi utire kuge tugikora tukinyitanigira tugiye na tukorote na maudu maingi tamaya maria turi kwago ati ni mauko magitorora ithui tiga guku kwa Muoroto FM uria niguo mugambo wa ma checeni ya nyimbo thaka Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama na by the way pia msikilizaji wa Muoroto FM hapo. Unatupata kulikweli tukiwa hewani tunatangaza moja kwa moja kutoka Nairobi. Tutumie kauli zako kwenye 23248 weka kauli zako hapo tutazipata. Kadhalika unaweza ukaweka kauli zako hapo chini kwenye comment ya YouTube mambo yanakuwa mazuri kulikweli. Macharia nataka sasa tuangalie ligi kuu ama ligi ya club bingwa barani Ulaya. UEFA Champions League. Imekwisha kufanya draw. Na kuna mechi kubwa kubwa ambazo zimewekwa Na naangalia mechi kubwa sana itakuwa inazungumzwa ni Liverpool na vijana wa Real Madrid wanakutana kwa mara karibu ya tatu katika miaka ya hivi karibuni. Inaitwa kulipisia kisasi na huenda Liverpool walicheza finali ya mwaka jana na ama msimu jana na timu ya Real Madrid au ni mabingwa kule Hispania. Na nimeona Real Madrid wameanza kusuasua. Walicheza jana na walichapwa mabao matatu kwa mawili. Sijui ni Real Sociedad ile ama ni Real Valladolid whatever. Walicheza jana na hawakucheza mechi nzuri. Pia weekend iliyopita pia walitoka kufungana bao moja kwa moja. Hawajakuwa nzuri na kama watacheza hivyo Januari mwaka ujao kwenye hii ligi ya mabingwa huenda Liverpool wakapata nafasi nzuri sana ya kulipizia kisasi. Hata hivyo kutalingana na signing ambazo zitafanywa January kila timu imeona pahali iko na inahitaji mchezaji pale. Kwa hivyo ina maana kwamba kama wataweza kucheza vizuri Liverpool wanaweza washangaza wengi sana. Hata hivyo Real Madrid nao wakifika ni UEFA huwa wanacheza vizuri sana. Na hiyo ina maana kwamba either Liverpool ama Real Madrid mmoja wao hatafika kwenye robo finali. Kwa hivyo itakuwa interesting pale kwenye robo finali. Mechi nyingine kubwa Bayern PSG. Pia hiyo ni game kubwa na kuna watu walikuwa wamesema kwamba watapeleka lile pendekezo kwamba kusikuwe na group of deaths juu nini. Lakini hapo tumefika mahali ambapo ni knockout. Knockout haina sijui imetoka wapi sijui inaenda wapi lakini round of 16 I think inakuanga hakuna timu itatoka wenye walikuwa kikundi moja hazicheza wenye kutoka nchi moja hazicheza. Lakini pale kwa PSG na Bayern Munich ni mechi kubwa lakini hapo pia PSG walitoka wapili kwenye kikundi walishangaza pia wengi pia wanaweza shangazwa. Kuko ukiangalia PSG Bayern na Bayern wanaweza endelea na kufika kwenye robo finali. Bayern wanaweza ugai. Itakuwa ni mechi kubwa na ngumu sana nzito. Unawapa nafasi gani Chelsea katika michuano hii na Spurs kwa sababu wapo ndani? Chelsea, Spurs hawakupewa kwanza Spurs Chelsea wamepewa Dortmund. Chelsea wataweza walima Dortmund.
Dortmund pia wamekuwa wakiachilia mabao sana. Na Chelsea wakipata nafasi ya kufunga wa kwanza ni ngumu sana kuwafunga. Na Dortmund wamekuwa wakiachilia mabao za kwanza kwanza, na hivyo hiyo itawapa nafasi kubwa sana wana Chelsea kuingia kwenye ile robo finali. Hata hivyo mechi ya mwisho ya mechi ya pili ya marudiano itakuwa pale katika uwanja wa Stamford Bridge. Itakuwa na advantage sana kwa wana Dortmund kuwafunga mabao mingi no waweze kuingia kwenye robo finali. Lakini Chelsea nawapa na wako na nguvu sana kuingia pale. Unawapa nafasi. Ninawapa nafasi. Surprise team yako katika UEFA Champions League? Ni Benfica. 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 Mm-hmm. Pia wameongoza kikundi na walikuwa pamoja na PSG. Mm-hmm. Basi hao ndo wameni surprise sana. Mm-hmm. Kwa hivyo naona Benfica kidogo wanaweza endelea. Mm-hmm. Usishangae wakienda pia kwenye robo finali. Nataka tumalize na Europa knockout stage. Hiyo ndio imefika. Wanapiga Barcelona na Manchester United. Kuna watu wanasema sasa hii ni kama ni kuambia Manchester United kwa heri katika michuano. Inakuaje? Unazungumzaje mechi hii? Kwanza pale kutalingana nani atakuja pale kwa Dani Alves mwenye amestaafu. Na wako na nafasi ya kusajili mchezaji Januari mwenye atajaza hiyo na nafasi. Pia hawajakuwa na msimu mzuri sana pale wale wana Barcelona, walichapwa na Real Madrid. Na mchezo wa Real Madrid na Manchester United unakaribiana, kwa hivyo naweza sema kwamba Manchester pia wanaweza surprise wengi sana wakifikiria Barcelona wataenda na tikitaka yao pale. Xavi apate wa vijana wake wameenda wakiendaga. Na unamzungumziaje Ronaldo katika michuano hii? Ronaldo ni umri hajakuwa sawa. Ni umri na amefika pale tunasema anastahili tu kustaafu kimwanaume. Amekuwa na shot on target, shots mingi false mingi kushida shots. Hii ina maana kwamba ameangushwa sana, hana nguvu. Amekuwa na ameangushwa mara 7, hiyo ni false zenye amepea Manchester United kwa uwanja, lakini nazo shots zenye ameweza kupiga ni 6 peke yake. Ina maana kwamba Ronaldo ni kama sahi amezeeka. Ukiona mtu anaanguka hivyo lakini hajui kupiga mpira, bado sasa Ronaldo ni wakati apumzike. Na apumzikie Manchester United pale alikuwa na misimu mizuri sana pale akiwa kijana. Bali alianza kuita. Sure. Haitakuwa haki kama tutamaliza pasina kuizungumzia Arsenal kwa michuano hii. Ya Europa. Arsenal unawazungumzaji? Wanatafuta taji ndio, lakini pia huko kwenye Europa wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri. Arsenal wanahitaji kuwa na sub, wale wanasema wachezaji wa ziada. Hiyo ndo tatizo kubwa sana kwa Arsenal kwa sasa. Wako tu na wachezaji wale tunasema ni first 11 wazuri, lakini wakienda Europa, I mean World Cup, wale wachezaji kadhaa. Na nafurahi sana kama mwana Arsenal kusikia Gabriel Magalhaes hajakuwa kwenye kikosi cha wale Simba wana Brazil. Hiyo ina maana kwamba hatacheza. Norway pia hawako. Kwa hivyo ni kumaanisha Martin Odegaard yupo. Hako tu atakuwa. Lakini wale wachezaji kama Martinelli, Jesus na wengineo ambao watacheza kwenye World Cup, kama watapata ile tunasema sasa ni injuries, Arsenal itaenda mbali, lakini pia wanahitaji kuwa na wachezaji wa ziada. Hao ndio shida kwao. Wakipata, wasipopata, mwisho watakuja kulia na kujuta. Parting shot. Tutasema kwamba sisi tuendelee kushikana kama wachezaji. Na pia tumekuwa na yule sasa waziri mpya wa michezo. Na tumekuwa sisi kama wana Kenya hatujakuwa na wakati mzuri sana kama Harambee Stars. Hatujazungumzia Harambee Stars kwa sasa. Umeona tumeongea World Cup, hata tukizungumzia Africa Cup of Nations hatutaweza kuzungumzia Harambee Stars. Tumekuwa na pendekezo kwamba tunaweza kuwa tunatuma ile barua na tuulize FIFA iweze kutukubalia tuweze kuleta michezo ya Africa Cup of Nations. Tuko na viwanja nzuri wakisema, lakini pia tunahitaji ile nguvu ya waziri Ababu na Mwamba akiweza tu tupeleka vizuri na aweze kupatia nguvu michezo hapa nchini. Kweli sisi pia tukizungumzia timu ya Ghana, timu ile ya unajua tutakuja kuzungumzia hayo Alhamisi. Ni
tunasikitika kuzungumzia hizo timu zote bila Harambee Stars. Tunasikitika. Inasikitisha. Asante sana. Mtazamaji, ndio kama hivyo tunamalizia hapo, na tunashukuru sana by the way kwa kutufuatilia, kutazama kwako. Mambo yamekuwa ni mazuri kwa kweli. Usahau kutufuatilia kila siku ya Jumanne na Alhamis. That is Tuesday and Thursday. Tutakuwa tuko hapa kwenye Sport Stream, na by the way pia tunapatikana Moroto FM frequencies, unaweza ukatupata kwa kweli kokote uliko. Tuma ujumbe wako 23248 23248 online SMS, kadhalika pale kwenye YouTube kwenye za like hapo. Alright, subscribe, mambo yanakuwa mazuri. Wacha comment yako hapo chini, alafu tutaangalia mambo yanapokwenda hadi wakati wa Thursday. Mimi naitwa kaka Davis Kariuki, asante sana kwa kutazama.